Hey, boss. Kwani uliomokaga na tujui? Ama uliingia wash wash? Ah, wash wash kitu gani? Wacha nikupeleke na rada. Hata wewe, unaweza anza na the new Havanna Estate Phase 5 in Nakuru. Eh? You can invest in an eighth of an acre just only for 629,000 Kenyan shillings. Mali kitu safi and 15 minutes drive from Nakuru town. Na sasa, kama sina hiyo pesa yote? Lakini kwa watu kama wewe, unaweza anza kulipia mali yako mdogo mdogo. Tumbe kwanza.